Leo kwa kifupi na tamani tuzungumzie kuhusu namba ya mpinga Kristo ambayo ni 666. Hizi ni siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu leo tumfahamu huyu mtawala ambaye ni muovu kabisa na atatokea mara baada ya kanisa kunyakuliwa na kuanza kwa dhiki kuu duniani. Atapanga kuhakikisha kila mtu anakubaliana na matakwa yake na utawala wake pia ipasavyo kabisa. Katika kuhakikisha anambana kila mtu akubaliane na masharti yake ya kutawala ili kujipatia watu wengi na kwenda nao jehanamu, mpinga Kristo kupitia kwa nabii wa uongo ataweka sheria kali sana na kuitumia alama ambayo hakuna mtu atakayeweza kununua, hakuna mtu atakayeweza kupata huduma yoyote hadi awe na hiyo alama. Alama hiyo ni namba 666. Na itawekwa kwenye paji la uso au kwenye mkono wa kulia. Sita inasemekana ni namba ya mwanadamu. Nafikiria ni kwa sababu labda mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Inawezekana. Lakini namba tatu ni ya Mungu. Hii ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo unapoweka sita ikijirudia mara tatu, yani 666, unapata hesabu, yani ni mfano wa mtu ambaye anajifanya mwenyewe kuwa ni Mungu. Namba hii itapatikana kwa kujumlisha thamani ya herufi mbalimbali katika jina ama cheo ambacho atakuwa anakitumia mtu huyu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Unanielewa vizuri? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya unabii, kuna madhara makubwa sana ya mtu yeyote atakayekubali alama hii. Yaani ukishapigwa chapa hii, maana yake hutoweza tena kusamehewa na Mungu hata ukiomba msamaha kwa kiasi gani, na mwisho wako utakuwa ni katika jehanamu ya moto. Kumbuka kwamba shetani wakati huu hawezi tena kusamehewa hata akiomba msamaha vipi. Kwa hiyo yeyote atakayepokea alama hii atakuwa kama shetani wakati huu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 9 mpaka 13, naomba nikusomee kitu hapa. Neno la Mungu linasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele, wala hawana raha mchana wala usiku wao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Umeona? Ni Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 13. Sasa maandalizi ya hii alama yamekwisha kuanza duniani katika namna ambayo watu wengi bado hawajashtuka. Natamani Mungu akusaidie sana. Kwa mfano, katika nchi ya Marekani kuna vifaa vya mawasiliano ya aina mbalimbali vinavyofahamika kama microchip ama RFID ambavyo vimeanza kufanywa majaribio kwa kupandikizwa kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kulia. Haya ni maandalizi kamili kabisa ya hii chapa. Nielewe vizuri. Vifaa hivi kwa sasa inasemekana vinarahisisha mambo mbalimbali kama huduma za kibenki, huduma za afya pamoja na masuala mazima ya usafiri. Kwa maana kuwa mtu sasa hahitaji kutembea na kadi ya benki, hahitaji kutembea na kadi ya hospitali, leseni ya gari pamoja na kadi nyingine. Yaani huduma zote hizi zinapatikana kupitia hivyo vifaa. Inasemekana pia mtu anayekuwa tayari kupandikizwa kifaa hiki anakuwa anapewa kipaumbele sana katika mambo ya ajira kuliko yule ambaye atakataa. Na sababu kubwa ni kwamba inakuwa rahisi sana kumfuatilia mwajiriwa wako aliyepandikizwa chip kuliko yule ambaye hajapandikizwa. Kwa hiyo huko mbeleni inawezekana kabisa watu ambao hawatakuwa tayari kupandikizwa hii chip ama hiki kikadi watakosa kabisa ajira serikalini. Nadhani umeshasikia, na kama haujasikia nataka nikufahamishe jambo. Kuna baadhi ya nchi hapa Afrika Mashariki tayari zipo katika mkakati wa kutumia huduma namba katika shughuli zao mbalimbali ambazo zinahusiana na fedha. Nadhani umeshakutana na hii habari. Kama haujakutana nayo, basi shtuka mapema na Mungu akusaidie kuelewa kila kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Lakini pia zaidi ya kuelewa, hakikisha maisha yako umeyatengeneza muda wowote na saa tusiyodhani mwana wa Adam anaweza karejea tena kuja kulichukua kanisa lake. Hakikisha umemkiri Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hii itakusaidia sana, utanishukuru baadaye. Mungu akubariki. Hizi ni siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri.